Eric, how important is that goal at the end? Roy Keane said the teams above you will be worried now. Does that give you momentum to try and get into top four? Oh, we have to catch up, and we know already longer time we brought ourselves in this situation. But the prices always get divided by the end of the season, and we are first in February, many games to play, but we are returning. Liki Teniagi, Mchulalamani na mwanajeshi, anayeongoza kikosi cha wanajeshi wa Manchester United, the Red Devils. Na ni moja kati ya makocha ambao wamepewa dhamana kubwa na matajiri hao wa the Glazers family pale nchini Uingereza kuhakikisha kwamba mashabiki wa Manchester United duniani kote wanapata furaha, wanafurahi kwa mpira mzuri na matokeo mazuri watakayokuwa wanayapata kwenye kila mchezo ambao watakuwa wanaocheza. Bad enough, mbaya zaidi, mambo yamekuwa tofauti kwa mipango ya matajiri wa kikosi hicho, lakini pia kwa kocha mkuu huyo namzungumzia Erik ten Hag, mambo yamekuwa tofauti kulikweli, kwani Manchester United ni moja kati ya timu vibonde zaidi katika ligi kuu ya soka pale nchini Uingereza. Na hapa anazungumzia mara baada ya kutandikwa mabao matatu kwa moja dhidi ya Arsenal Football Club katika mchezo huu ambao wameucheza weekend hii Jumamosi, na kimsingi